Yes, what's up guys, I'm back again. Okay, leo tutaenda kwenye kujifunza kuedit picha kama ulivyoona kwenye thumbnail hapo. Kwa moja bila kupoteza wakati, tengea katika file yetu ya Pixellab. So yeye nishafungua file ya Pixellab. Make sure una subscribe, maana ni muhimu sana. Okay, tushafungua file ya Pixellab, utapenda hii text, utaenda kudelete. Then utakuja hapo kuchagua background, utachukua rangi, utachukua rangi hapa, chukue rangi hapa. Okay, then baada ya kuchukua rangi hapa, utarudi hapa utaenda kwenye shapes, shape hapa utaitengeneza vizuri. Utengeneza, utapiga rutiki hapa tayari. Utakuja hapa stroke, alafu utachagua rangi nyeusi. Okay, then baada ya kuchagua rangi nyeusi, utakuja na shadow. Hapo unatengeneza kivuli chako. Then utaenda kwenye position, utaweka picha yako sawa hapa kati, utaweka katikati. Then baada ya katikati hapo uta lock. Okay, kisha lock, utakuja kwenye shape tena, hii utaikuza sababu ndo zoom letu ndio kubwa hii. Utakuja utaenda kuikuza na utachukua ile body, utaweka rangi nyeusi tena. Hapo unaoja ezra kwenye sehemu ya kuifuta hapo. Hapo utachagua sasa hapa cha kwanza utarudi kwenye edit hapo, kwa tumesahau kwenye kuedit. Upunguze kabisa mwanga, capacity yake upunguze, kisha punguza uje hapa chini hapa. Then baada ya kupunguza hapa, utakuja hapa kwa lazy, baada ya kuja hapa unakuja sehemu ya kufuta. Sasa kufuta utachagua hapa kabla shape, sini shape hapa, utapiga alama X, utakata hapo, utashuka tena moja mpaka chini tena down, utapiga na X. Na X hapo,
tabia na x, tabia tiki. Okay. Baada hapo tutakuja sehemu ya kuikuza hii fit frame letu. Okay. Then ndaifunga nayo. Baada ya kufunga sasa kazi kwa imeisha. Sasa baada utakuja sehemu ya import hapa. Utaenda kuchagua picha yako sasa unataka kuiweka. Okay. Okay, then baada ya kuchagua picha hapa utakuja sema kuifit picha yako. Then kwa tayari shafit hapo utasave.